Gari zetu huwa tuna ensure idadi ya abiria wale tunawabeba. Hii insurance, tutapunguza insurance kwa maana tunalipa insurance kulingana na idadi ya wale abiria tunawabeba. Sasa tunataka kujua hii insurance tutapunguza tubebe, tulipe insurance ya watu saba, ya watu nane. Tunapopunguza idadi ya watu, kuna kitu inaitwa cost implication. Mafuta ile tunabeba watu 11 na ubebe watu 7 ama 8, bado mafuta ile gari itatumia is the same. Kujili the distance ile driver na gari ta cover is still the same. Kwa hivyo tunauliza, who will cater for that expense ya wale missing passengers? Na kama serikali haitatupatia suluhu ama maono yake, sisi hatuna option yoyote ila kuongeza nauli juu ya wale abiria wale watakuwa kwa gari ili waweze kuketa for the fares for the missing passengers.